Sikujua kama nayo kumu. Ni kwanzukane kwa mbetu. Usitake kupanda watu vichwani hapa. Baba, siondoki hapa. Sitoe mguu wangu hapa. Sitoweza kukubali po aishi na mtu yeyote zaidi yangu. Yani udange. Unaongea unajisikia. Na siwezi hata siku moja kukaa nikakubali mali zako akazichukua mwanamke ambaye atujui hata ametokea wapi. Iwe kwa ndumba, iwe kwa haki, mwenye meno nitafika, nyama lazima ilike. Sitakaa nikakubali ashinde. Subamako huyu anapenda kubeti huyu, hajui kama hii mechi ngumu mtibwa shuga na kage la shuga. Ui, kwali uchawi upo. Siku zote nawe Mahabuba. Jumatatu hadi Ijumaa saa 1:30 usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Ishi na burudani.